Mapenzi ni kikohozi, hayafichiki. Penzi ni nyasi, humea popote. Utamu wa penzi ni wakati mwanamume bikra anapokutana na kipusa tatu tabu. Urembo wako. Baba Lodi. Baba mzazi afurahia windo la Lodialo. Lakini mama apinga kwa udi na uvumba. Lakini ataweza? Furaha ya bwana ni kuwa na bibi. Kwake ni mwiko, kwa hiyo sharti apigani hata mwisho wa vita. Ni kisa cha sikio la mbuzi. Kwa hiyo anajitosa kwa kazi ya kung'oa mirija ya penzi. Wakati huu ni kazi ngumu tena inayohitaji ujasiri mwingi. Kazi inayohitaji jemedari wa usambaratishaji. Kwa taswira kamili ya penzi la dhati, kata kiu ya tamaa, umbea, utata, ushirikina, kisasi na uadui. Usikose kujitumbukiza katika kisima cha mapenzi mazito. Mapenzi motomoto yahitaji mzizimu wa maji baridi yatakayokata kiu. Kiu ya mapenzi.